Amina sana. Basi naomba tuende kwenye somo letu. Sasa ni vizuri kuwa na kalamu na daftari, unakuwa unaandika masomo. Somo letu andika hivi: kuyakumbuka matendo makuu ya Mungu na kumshukuru. Kuyakumbuka matendo makuu ya Mungu na kumshukuru. Kuyakumbuka matendo makuu ya Mungu wetu na kumshukuru. Amen. Hivi ndivyo tutakwenda kujifunza kwa leo. Amina kanisa. Amen. Lazima kanisa tukumbuke matendo makuu ya Mungu, halafu tuwe watu wa shukrani. Nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ni kweli kabisa anafanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu, kiasi kwamba Mungu wetu anatupigania kwa namna ile tusiyojua. Kwa namna ile tusiyojua. Tunajikuta tupo tu, tunajikuta tumeamka, tunajikuta tunatembea, tunajikuta tunapumua, kumbe Mungu ametupigania kwa namna isiyo ya kawaida. Amen. Wale tuliokuwepo hapa jana tumepata shuhuda ya binti mmoja ambaye nitakwenda kumweka hapo baadaye itakapofika wakati fulani. Yule binti amekuwa na mambo makubwa mazito sana. Ni binti mdogo, lakini ametumiwa na shetani kuwa kibaraka cha kuharibu watumishi wa Mungu na watu mbalimbali. Tumeweza kuona mitego ambayo shetani anaitumia kwa ajili yetu. Unaona, tumeona mitego hiyo, na huyo mtoto ametumiwa na akafanyika kuwa malkia, akapewa cheo cha umalikia, malkia wa kuzimu, kwa ajili ya kufanya kazi za ulimwengu wa giza katika ulimwengu huu wa anga. Na amekuwa akifanya mambo ya ajabu sana. Ameua watu wengi, amekula nyama za watu sana, amekula mbichi, amekula za kila namna. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ikafika wakati alipokuja kwa ajili ya kujaribu pale kanisani, bahati nzuri akakuta nguvu ya Mungu ipo. Yule mchawi akawa amenaswa, maana walimtuma kwenda pale ili lile kanisa kulidofisha pamoja na mchungaji. Lakini alipokuta mahali pale nguvu ya Mungu ipo, akanaswa. Kwa hiyo hakuweza kutoka tena katika mikono ya Bwana. Alikamatwa moja kwa moja. Ikabidi sasa aamrishwe kutoa wasili, na kwa nini amekuja hapo na alikuwa amekuja kufanya nini. Kwa hiyo alihojiwa mambo mengi na alitoa wasili nyingi, na yule mtoto tayari akawa ameokoka tangu siku hiyo. Mambo ya uchawi tena akaachana naye. Kuna watu wengine wanasema kwamba mchawi hawezi kaokoka. Ni kwamba mchawi anaokoka kabisa. Anaokoka, sio kwamba haokoki. Kuna watu wengine wamekamatwa tu, wamelazimishwa kupewa vitu hivyo na ndugu zao, lakini huwa inafika mahala wanajutia. Sasa wanapojiingiza katika makanisa ambayo yana nguvu ya Mungu, hapo ndipo inafika wakati kinakuwa kikomo cha utendaji kazi wao. Maana anapojichanganya akafika kwenye kanisa ambalo nguvu ya Mungu ipo, wale watu wanakamatwa. Tunawakamata si kwa sababu tumejichanja dawa, tunawakamata kwa sababu tuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawashika kwa sababu tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, si kwa sababu tumechanja. Sisi hatuchanji chale, hapana. Hatuna uhusiano na waganga wa kienyeji, hatuna urafiki na kutumia madawa ambayo sasa ya kusababisha tuone wachawi. Hapana, sisi tuna nguvu ya Mungu, tuna Roho Mtakatifu. Kwa njia hiyo ndivyo ambavyo tunawakamata. Acha wale wasiojua faida ya kumwamini Kristo. Mimi nataka nikwambie wewe uliokoka, uliyemwamini Yesu, usirudi nyuma, endelea kushikilia hapo hapo. Kuna faida kubwa sana, kwa sababu wewe hawatakuweza. Nimekuwa nikishuhudia wanafunzi wameenda vyuo, unaona, wameenda vyuo, lakini cha ajabu kule vyuoni kuna watoto mule, wanafunzi wanasoma ni wachawi. Wamekuwa wakiwaroga wale wanafunzi wenye CV kubwa. Sasa akiona mwanafunzi ni mtu ambaye ana akili, anashinda mitihani, hawakubali, wanatumia namna fulani za kumroga yule mwanafunzi.
na hatimaye anarudi nyumbani, shule inamshinda, malengo yao wafanikishe huyu mtu asisoma, akashinda, akapata kazi, maisha yakawa mazuri. Kwa hiyo wanafurahia huyu mtu kumloga, halafu arudi nyumbani akae aendelee kuwa maskini. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Unaona? Sasa kule wachawi wapo. Na ndio maana tunashauri kwamba tunashauri, nafikiri unakumbuka kuna kijana wote walikuwa nasari hapa, alisoma akamaliza, lakini akapenda tena kurudia darasa la 7 ili afanye mtihani ashinde, alafu baadaye aende sekondari, aendelee mpaka form 6 asomee kazi, aajiriwe. Nikamwambia ni vizuri, kabla hujaenda shule ulikuwa mwaminifu kwenye ibada, lakini sasa umeenda shule, leo hii Yesu umemweka pembeni. Nikamwambia pamoja na kusoma, uwe unasoma lakini unakuja kanisani kumwabudu Yesu. Huyo Yesu atafungua ufahamu wako. Unaona, utafanya mitihani na utapasi. Lakini kama Yesu ameweka pembeni, itafika mahala watakuroga wewe. Maana kule unasoma shule, wale watoto unasoma nao wamerithishwa uchawi na bibi zao, wamerithishwa uchawi na wazazi wao. Wewe watakuroga, wao unaona ni marafiki, hao watakumaliza na shule hautasoma. Na unaweza ukasoma shule na ukamaliza, lakini Mungu ikiwa hajasimama upande wako, pia unaweza hata usipate kazi. Nikamwambia kuna watu wengi wamesoma wapo, lakini mpaka leo wamekosa nafasi ya kwenda kuajiriwa. Sasa ukiwa na Mungu atatoa nafasi, atakuwezesha, utasoma, utamaliza, utapata kazi ukiwa na Mungu, na utaendelea kupandishwa cheo. Bwana atakufanya juu, hutakuwa chini. Sasa yule mtoto akaona kama mimi sasa ninataka kumfanya asifaulu kwenda kwenye masomo yake, maana kuwa anakuja kanisani mara masomo sijui nini, ina maana ni bora tu ashinde nyumbani anajisomea, aache kwenda kanisani. Jumapili tena anajisomea, acha. Unashindwa kuweka ratiba, lakini matokeo yake unamuona. Baada ya kusoma, amesoma, kusali akaacha. Wengi wao hapa mlimfuatilia, akawa anasema anakuja tu. Kilichotokea, wakamshauri wazazi waende wakaangalia nyota yake ya elimu kwa mganga. Walipokwenda kuangalia nyota yake, wakamshindilia mapepo zaidi ya 200 ndani mwake. Alipotoka kule, ametoka amekuwa ni mwehu, amechizi tayari. Ametoka kufanya, alirudi hapa nimwombee, lakini akili zilikuwa zimeshashatuka tayari. Nikasema nilikwambia, sasa yako wapi? Haya, shule yako iko wapi? Elimu yako iko wapi? Mpaka leo wameshughulika sana kumponyesha yule mtoto. Wamehangaika sana. Unanielewa mtumishi? Amen. Sasa leo wanafanya kazi za nini? Leo ni kibarua kwenda kusaidia kujenga vyoo huko na nyumba za watu. Lakini angekuwa na Yesu, wasingemweza. Amina watumishi? Wasingemweza. Sasa shikilia hapo hapo kwenye ulimwengu huu. Shikilia hapo. Tumtafute Mungu, tumuombe sana. Kanisa tupende kuomba Mungu ili hata hao wachawi watakapoinuka kuleta unyambilisi wao mahali hapa, wakamatwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakamatwe. Tuko pamoja? Na kanisa kama kanisa ambalo lina Mungu, hatutakiwi kuabudu na watu wa namna hiyo ndani ya kanisa. Kama wamekuja wakamatwe, halafu tuwahoji, wajieleze, na baadaye tuwaombee waokoke, tuhubiri neno la Mungu liwachome. Kama wanashindwa, wafunge vilago waondoke, waende kwenye makanisa ambayo yana wachawi wenzao, wakaroge huko, sio kwenye mahali. Ndio mtumishi, sio kuturoga tena sisi, maana tumeokolewa. Na bahati nzuri neno linasema hakuna uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya nyumba ya Yakobo. Sasa Mungu akiwa upande wako, hakuna kitakachowezekana ambacho shetani amekituma kwa ajili yako. Ukisimama vizuri, watakuroga na hautarogeka. Hiyo ni kweli na haipingiki, maana ni Bwana mwenyewe amesema. Hiyo ni Mungu mwenyewe amesema. Hiyo ni imani, yani ni imani ya wewe na msimamo mkali wa kiroho. Hicho ndio kinafanya shetani
asipate nafasi upande wako. Hata kama watajipanga kiasi gani, hawataweza, kwa sababu Kristo Yesu aliyekaa ndani mwako, yeye ndiye kinga ambayo inatosha kabisa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi kumbe ni ya muhimu.